The contract we are writing in BBI is a contract that will give us what to share, how to share, sharing of positions, sharing of resources, sharing of power. But the most important contract that we need to write as the people of Kenya is the contract on how to create jobs, on how to create opportunity, on how to create wealth, because the challenge in Kenya is not so much about sharing. The challenge in Kenya is so much about the few opportunities, the few resources, and the less jobs that we have in Kenya. And that is why we are saying we are going to write a new economic contract that believes in bottom up, that we are going to start with ordinary citizens. Mimi nawauliza, mnasema tuendelee kungojea pesa itoke juu ama tulete pesa kutoka juu tulete kwa mwananchi hapa chini? Nyinyi mnanielewa? Tuko na kidogo, tuko na harakati ya dharura hii ambayo inaendelea saa hizi ya mambo ya katiba na mambo ingine. Mimi nataka niwaambie hii kazi tunataka tumalize kwa njia ya haraka na ifanywe kwa taratibu. Tuache vitisho na kushurutisha watu na kulazimisha kila mtu apatiwe nafasi kulingana na vile anavyoona, na vile anavyoelewa, na vile anavyotaka, kwa sababu kurekebishwa kwa katiba ni haki ya kila Mkenya. Na ile katiba inarekebishwa ni katiba ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wa mrengo huu na mrengo ule. Wakenya ni wamoja, na katiba ni kandarasi ama ni contract ya ama mkataba ya vile Mkenya moja kwa mwingine anataka nchi hii iweze kusukumwa ama kupelekwa mbele na kwa taratibu inayofaa. Kwa hivyo, kwa sababu ni mkataba wa muhimu, kila Mkenya apatiwe nafasi ya kuchangia mawazo, maoni na kuamua vile wenyewe wanavyotaka. Na tujue ya kwamba pale Wakenya watakavyoamua, sisi wote tuheshimu uamuzi wa Wakenya, na tujue hiyo katiba ambayo itakuweko, kama ni hii, kama ni ingine, itakuwa ni katiba ya Wakenya wote, na tuchukue hiyo katiba na tufanyie kazi ili tuweze kushughulikia mahitaji ya Wakenya.